Ni Jumatano ya tariki 21 Agosti mwaka 2024. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo tena na karibu tena katika awamu yetu ya matangazo kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Mimi ni Jean-Marie Hassan Kiawere, kwanza mtasari wake. Mashirika ya kiraia kutoka mkoa ya Kivu ya Kaskazini maeneo ya Watalinga yaomba gavana mkoani Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami kufanya juhudi ya maendeleo kwa ukarabati barabara muhimu inayounganisha taifa la DRC pamoja na la Uganda. Na huko Tanzania, mkuu wa mkoa wa Kigoma Kamisha Jenerali Mustafa wa Jeshi la Zimamoto na uongoaji Tobias Andegenye amezitaka halmashauri zote za mkoa huo kuhakikisha wanahamasisha wananchi kutunza mazingira. Ni yale machache kati ya yale mengi tulioandalia katika meza yetu ya matangazo ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiye habari zenyewe. Tukianza na taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni pamoja na mashirika ya kiraia kutoka sekta ya Rwenzori na Usultani wa Watalinga zikiomba gavana wa Kivu Kaskazini kuunga mkono juhudi za maendeleo pa Watalinga pamoja na kutengeneza barabara muhimu kwa wananchi, umeme na uwanja mdogo wa ndege. Zawadi Odette ni washirika la kiraia kutoka Kamango akikutana na gavana Peter Chirimwami wa mkoa ya Kivu Kaskazini. Tunashukuru sana, tuliweza kukuja kumuona liwali ya jimbo ni kuhusu kazi za maendeleo kunako msheferi yetu ya Watalinga. Na katika hiyo mazungumzo tuliweza kupokelewa, tuliweza kuzungumzia kuhusu barabara ya Mbau Kamango ambao imeharibika sana. Tuliweza pia kuzungumzia mambo ya vilalo mbalimbali, yani kuna kilalo ya Riviere Sindi na Mulunguna ambayo ilikuwa projet yenye ilikuwa promis na gouvernement provincial na ambayo ni projet yenye haijabado kuisha. Tuliweza kumuonesha gouverneur kama anaweza kutusaidia kusudi hizi projet ziweze kufika kumwisho. Tuliweza vile kumuonesha kwamba kunakuwa mambo ya piste d'aviation ambayo inapatikana ndani ya sheferia Watalinga kusudi sheferia Watalinga ipate njia ikue desenclavé. Tulimuomba kama ifo ile piste d'aviation waweze kuangalia kama wanaikonstruire namna gani. Na tofauti na hiyo, tuliweza kuzungumzia vile mambo ya umeme, kuangalia kama wanaweza kutusaidia namna gani kusudi umeme uweze fika kunako sheferia Watalinga, kwani na umeme inasaidia kwa ngambo ya maendeleo. Nini ya kuwajibu ya liwali wajibu? Liwali aliweza kutujibu majibu ambayo ilitupatia nguvu na nafuu, kwani aliweza kutuonesha katika siku zinazokuja usoni mambo yote itakuwa imeenda usoni na tayari alitupatia jibu inye kuwa timamu. Tunashukuru sana kwa wabunge wetu ambao tuliweza kuchagua, kwani ni kesi ambayo walikuwa wameambia liwali wa jimbo kama magumu mbalimbali yenye kupatikana ndani ya mtapa alipotoka, na jiste tulikuwa tu ilikuwa kuwasindikiza kusuti tuweze tuangalie kama hiyo kesi inafikia wapi. Ni kusema message yangu ni kuambia raia kwamba waliweza wakachagua watu ambao wanaofaa kwa wakati unaofaa na kwa nafasi inaofaa, kwani wanaendelea kutetea kwa ajili ya faida zao. Utafahamu kwamba mradi nyingine ya maendeleo imeshaanzishwa katika eneo hilo kutoka Beni Mbao kuelekea Kamango, na kwa sasa kazi za ukarabati wa barabara huu bado zinaendelea. Na tukisalia hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali mbaya yaonekana kuwa ikishuhudiwa kila mara kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Baadhi ya viongozi wa serikali wanaopatikana katika mji mdogo wa Kasindi Lubiria washukua kuwa wakinyanyasa wasafiri kutoka DRC kuingia katika taifa jirani ya Uganda. Hao huwa wakilazimika kulipa dola 5 kwa kila mtu anayevuka mpaka kuelekea katika taifa jirani ya Uganda, ikiwa Uganda imevuta visa kwa wasafiri wote wa Kongo kuingia katika nchi hiyo. Hadi sasa serikali ya
Kongo na Jamhuri ya Uganda wajakubaliana kwa soko kurejea katika mji mdogo wa Kasindi. Soko hiyo inahusu sana samaki, na huko wasafiri wa Kongo na wafanyabiashara wanaotoka Sudan bado wanaendelea kukwama kwenye mji mdogo wa Mpondwe, district ya Kasese, ni mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Je, wakahaji wanajihoji kwa nini serikali ya Kongo haijazungumza na serikali ya Uganda kuhusu swala hilo ambalo limemwanga mate na wino huko Kasindi Luviria, wakati wakahaji wengi wakilalamikia kupanda kwa gharama ya samaki, ikiwa magari nyingi ambazo zinaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinazochukua samaki bado zinaendelea kushikiliwa na serikali ya Uganda katika mji mdogo wa Mpondwe unaopatikana katika district ya Kasese. Tuone kipi kitakachojitokeza wakati baadhi ya mashirika zinaotetea haki za binadamu zikiendelea kulalamikia serikali ya huko Kinshasa, hasa wizara ya biashara katika taifa ya DR Congo, ambako kwamba wameendelea kustaki wizara hiyo kuwa haijafanya lolote kuhusu kumaliza mzozo huo ambao umemaliza zaidi ya miezi mitatu. Lakini upande wa serikali ya Kongo bado ikiendelea kusema kuwa imefanya jitihada zote kuzungumza na viongozi wa serikali ya Uganda, na huko wakiahidiana kuwa wataweza kuruhusu samaki pamoja na magari zote kutoka Sudani kupita katika taifa ya Uganda kuelekea katika mji mdogo wa Kasindi Luviria. Mapigano makali yameripotea hii Agosti 21 mwaka 2024 majira ya asubuhi katika eneo ya Masisi, jimbo ya Kivu Kaskazini. Makutani haya yalizuka baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda, kama yadokeza serikali ya DR Kongo. FARDC kwa upande wao wakiungwa mkono na wapiganaji vijana wanaojitangaza kuwa wazalendo. Mapigano makali yamezuka katika kijiji cha Rupufanda na Rukofpi iliyoko chini ya kilomita 10 kutoka Bihambwe. Mapigano haya yamekuja wakati mamlaka ya Kongo na Rwanda zikikutana mjini Luanda, Angola, kwa mazungumzo ya amani. Mazungumzo haya yamewezeshwa na rais wa Angola Joao Lorenzo kwa malengo ya kutafuta suluhu ya kudumu katika mzozo inayokabili serikali ya Kinshasa na serikali ya Kagame. Mvutano ya jeshi la Rwanda na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye ardhi ya DR Kongo inaonekana kutatiza juhudi za kidiplomasia kufikia makubaliano ya amani. Na hiyo wakaji wengi wamehama makao yao na kuelekea nafasi ambayo kuna hisia kuna usalama mdogo, lakini katika kambi ambazo bado wanaendelea kuishi wanaishi maisha magumu, kukosa vyakula, vazi na mambo mengine. Ni kugumu kushuhudia kama mapigano haya yameendelea vipi, kwa sababu duru za serikali haijaweza kutamka lolote hata upande mwingine. Tuone kipi kitakachojitokeza wakati bado mapigano yanaendelea kati ya jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 katika wilaya ya Masisi. Tanzania. Wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali ya kimikakati ya nishati, hususana mradi wa wakala nishati jijini, wametakiwa kufanya kazi kwa uadilifu na kukamilishwa kwa wakati na REA kuwasimamia wakandarasi kutenda haki. Kutoka makao makuu ya Tanzania, Trifon Odasi na ripoti zaidi. Hayo yamebainishwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko wakati wa hafla ya utiaji saini mkataba ya utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji 3,060 katika jiji la Dodoma. Kwa sababu kuna maeneo mengine unakwenda unakuta wakandarasi nao na watu wao wamegeuka kuwa madalali wa kupiga dili kwa wananchi. Mkandarasi anajua hapa nitapeleka umeme, lakini ama kibarua ama mafundi wamepita kwa wananchi wanawaomba fedha. Jana tulikuwa kwenye kamati ya kudumu ya bunge. Moja ya hoja iliyotolewa kwenye kamati ya bunge, na mwenyekiti yuko hapa kama anasema uongo na bahati njema wajumbe wako hapa, ziko taarifa za wakandarasi wetu wanapoenda kupeleka umeme vijijini wanawaomba fedha wananchi kwa hela ambayo serikali imeshalipa, kwamba ili nikusogezee nguzo kwako nipe kiasi hiki. Nataka niwaombe wakandarasi na REA, nikipata taarifa ya mkandarasi yoyote ambaye badala ya kufanya kazi ya kupeleka umeme ameingia kwenye dili ya kutafuta fedha kidogo kwa Watanzania maskini ambao wao serikali imejinyima ili kuwapelekea umeme, mimi sitashughulika na mkandarasi, nitashughulika na wewe mtendaji wa REA.
Licha ya serikali kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha inafikisha huduma katika maeneo mbalimbali nchini, bado maeneo mengi hasa maeneo ya migodi yanahitaji nishati kubwa ya umeme. Lakini pia katika maeneo mengine, uanzishwaji na sera ya uanzishwaji wa viwanda ambao umekuwa kitajwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaonesha kushindwa kutokana na nishati ya umeme kutokuwa ya uhakika. Daktari Biteko anasema mpango huo unajielekeza katika maeneo mengine ambayo pia hakuna nishati ya umeme, ili kuhakikisha wananchi na wawekezaji wa ndani na nje wanavutiwa. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kuwa uwajibikaji unakuwepo kwenye utekelezaji wa miradi hii. Hatukuja hapa kupiga picha, tunataka uwajibikaji utokee. Tumeona wote tudai uwajibikaji kwa watu wawili waliosaini mbele yetu leo. REA pamoja na wakandarasi. Miradi ifanyike. Mbunge mmoja wa mkoa wa Lindi alinifurahisha sana. Alimwambia mkandarasi kwamba wewe ni mbabaishaji, na ubabaishaji wako huu nitakwenda nitakusema kwa waziri, na akaja akaniambia. Nilipompigia yule mkandarasi akaniambia, mimi naomba unikutanishe na huyo mbunge. Nikamwambia mimi sio kazi yangu ya udalali. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini Mheshimiwa David Mateo David ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua ya kupeleka huduma ya umeme katika vitongoji 3,060, jambo ambalo linakwenda kutekelezwa sasa na REA. Naye mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA mhandisi Hassan Saidi amesema matarajio yaliyopo kwa sasa ifikapo mwezi Septemba ni kuhakikisha wanafikisha huduma ya umeme kila sehemu hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Tryphon Odas. Naam, ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Na tukisalia nchini Tanzania, waziri wa afya nchini Tanzania Jenista Mhagama ametembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kujionea huduma zinazotolewa katika hospitali hiyo, huku akipongeza kwa kutoa huduma bora za afya. Licha kuipongeza kwa kutoa huduma bora za afya, Mhagama amesema anapaswa kuhakikisha wanapunguza vifo vya kina mama na watoto kuwa ni ajenda ya kitaifa na kimataifa. Mmeniambia mmeamua kuanzisha upatikanaji wa huduma kwa pamoja, yani one stop centers katika sekta kadha wa kadha ndani ya hospitali yetu. Ni jambo zuri sana. Nimekwenda kwenye jengo la mama na mtoto na nimeshuhudia huduma zinazotolewa na nimeshuhudia ubora wa huduma hizo pale na utaratibu wa kuhakikisha akina mama wanakuwa salama. Na nimefurahi sana kuona hiyo ni eneo ambalo leo ndo nimetembelea, na ziara yangu leo tunaanza hapo. Kwa hiyo kwa kweli nimejithibitishia kwamba nimejipanga vizuri. Lakini niseme tu kitu kikubwa kwenye huduma hizi za mama na mtoto, ni lazima tuendelee kujipanga kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mama na mtoto. Hiyo ni ajenda ya kitaifa, ni ajenda ya kimataifa. Wizara ya Afya inaendelea kuimarisha huduma za afya za uzazi, mama na watoto katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini, ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu mwaka 2030 ya kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kufikia chini ya 70. Mkuu wa mkoa ya Kigoma, Kamisha Jenerali Mustafa wa Jeshi la Zimamoto na Uongoaji Tobias Andegenye, amezitaka almashauri zote za mkoa huo kuhakikisha wanahamasisha wananchi kutunza mazingira kwa kupanda miti ambayo itawasaidia kuinua uchumi ya jamii. Mheshimiwa Andengenye ametoa wito huu hivi karibuni wakati akizungumza na viongozi wa halmashauri wa Kasulu, ambako amepongeza wilaya ya Kasulu kwa kuendelea kuhamasisha wananchi kupanda mti. Amesema ni muhimu halmashauri kuwashirikisha wananchi wakati wa kuuza miti na kuhakikisha wanauza miti ambayo ni mali ya wananchi kwa ajili ya kuwasaidia kuinua na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Wilaya ya Kasulu nyie mmekuwa mfano mzuri sana kwa ajili ya kupanda miti. Kuna watu mmoja mmoja wanamiliki miti ya kwao. Kuna wakati nilikuwa natoa katazo la kukata miti kule Kakonko na nikasaiti Kasulu, kwamba kama nyie mkiendekeza tabia ya kuwapa watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Simiyu kuja kukata miti ili waende wakatengeneze ngazi za kuteremka kwenye migodi ya wachimbaji wadogo kwa kutumia miti ya asili, itakuwa mnawanyima wananchi wa Kasulu na wananchi wa Buhigwe. Kwa nini nyie mnatafuta ya porini
wakati sisi ya kuuza tunayo ya kutosha. Kwa hiyo kama wana shida ya miti, mimi niliwaelekeza njoni Kasulu tunaendelee muhimu. Na tunaendelea kuhamasisha wananchi wapande miti kwa sababu miti ni biashara. Aidha amewataka wananchi kuendelea kutumia nishati safi ya kupigia na kuepuka matumizi ya kuni na makaa ambayo ni chanzo cha uharibifu wa mazingira, na kwamba kufanya hivyo kusaidia kuendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Naomba pia nitumie fursa hii kuwasihi kuendelea kuwahamasisha wananchi kutumia nishati safi ya gesi na kuacha matumizi ya kuni na mkaa ambavyo vinasababisha uharibifu wa mazingira. Tunaongelea hili kwa maana ya kampeni mosi ya kutunza misitu tulionayo ya asili. Pili, kuwahamasisha wananchi wetu kupanda misitu kwa sababu misitu pia ni biashara. Lakini la tatu ndio utunzaji wenyewe wa mazingira. Kwamba tunakwenda kwenye kipindi ambacho serikali inatarajia kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania watakuwa wanatumia nishati safi ya kupikia. Ni kwa habari hiyo kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kwa lugha ya Kiswahili kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV. Tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika matangazo haya, mimi ni Germain Hassan Kiahwere, hadi wakati mwingine, kwaherini. We'll be right back.